Amina Hanigwa Hassan Moroa, Kwehuni Chara, Asili yangu amini mkwano. Ado, enichie huingi yuwa. Asodoba hanguidide, huwa chuchu. So huwa kishe kwamba, ukaajureni. Dukutama ino ingiero, ndo corona, corona ndo dukutama. Nidukua, ijekaja tama. Ukireza pade ukiagizana, kwamba uwe ugonjo wa corona, kimpoko mundi dukutama. Dwe dukutama ino ijieo, ije na rembo, ije na zuka. Kwa hiyo, kuyasikie emagizo ye, ye serikali ye kunena ye, pande ye utabibu, pande ye health. Kati ya deo kunenani, ya dura, nukopakoro kwa piani, piana kibazi, kibazi kimpokomu, ni hanjifu, ide ya kwe kwa hana kizimu, hangu mpua, mpaka hana kufunga pa. Hakisha kwe hana kizimu, ya saidi ya vumbi, na hivini vidi. Dehili, hakisha kombe mikono. Unaikosa. Kukosa sijukua mkwambe kukungiza kambe pama kwa kosa ni kumaliza. Hakikisha unakosa na kono kwa kosa ni wahenda sanitization. Ukisafisha jureni na sabuni na maji. Guya jureni ukahakikisha vila kisaga usafise sekunde kama 20 jam. Yes idea. Dehahu. Sijuu hivi hiye watu duke redo kwa mkiani na mkono. Eh muhende kaji. Ide. Haa muhende kaji. Salamu. Doki pokomu. Lakini mba kujemu kia abdomu kika abdomu kivivi kane mkono. Hanafwa. Pia. Mba kutete mbele ya wantu sabini ino nizuka. Kone ya weze kana. Chamu mba kwenda maspitali. Kienda kute. Una kwenda kamuna tawedu kwa toa ya kupata besi. Kwa hiyo kwa wakati uno. Kujaribuni. Na kuro majumani kwe huu. Mizidi ni kuomba. Wa Kristo. Endani mkaendele kuomba. Lakini kila mtu ambe kivyakwe. Wa Islamu. Hali kadhali. Sawa wakati wa ngware, sawa wakati wa maulidi. Chetarawe henye na mnavyo kuondekani, wangene saafata chaku kuswali kwa hamoja. Kwa hiyo kila mtu aswali kude nyumbani, husaidiane ili humalize ya mgojo. Wakati hiyo nchukono kuwana kwa kololani. Mtu ayo kukololani hakisha unahanjifu. Nini kidogo kumaliza, kono kukolola, udifatule au udichome. Na kono kwamba hii lazima ukolole. Sawa kukolola duke na kaha, kolola weka bie kidiko, Kejawe, ya saidia. Kisa sijusa hao, kila saa, kosa mikono. Kila saa, kosa mikono. Ili, kono malizike dukua, wambikecha sambi. Ufo, dopasu, huwa chuchu, muyungu, muyungu. Usaidie, shukra.